Habari zenu vijana? Poa. Naitwa Pastor Mafisi. Kanisa langu liko hapo nyuma hivi. Kuna kazi nilikuwa nataka mnifanyie. Vijana Pastor. Tafadhali, msichelewe. Sawa basi, tafika kwa wakati. Bala no sumo, she won't buy Benz, she won't buy the Porsche. Tell me low calories, now all life make we live this one. My own way, now my way. Leo, kuna uponyaji. Semeni uponyaji. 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 Usiguru baba kwa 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 amen. Semani amen. Leo naenda kutenda uponyaji. Mleteni kijana hapa mbele. Kijana, leo naenda kutenda miujiza baba, katika jina la Yesu baba. Uko sawa kijana? Uko sawa? Nimepona. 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 Amen. Semeni amen. Roho wa Mungu ananiambia bado kuna mwingine ana shida. Nani mwingine ambaye bado ana shida? Wewe. Njoo mbele kijana, njoo mbele. Tumejaribu kumponya lakini tumeshindwa. Tulisikia kuwa unaponya wagonjwa, ndio maana tumekuleta. Oh my God.